Wewe ungekuwa haufanyi kazi ya mpira, ungekuwa unafanya kazi gani? Kusema ndio kweli, mimi ningejikita sana kwenye elimu na ningechukua sheria. Ningechukua sheria. Elimu yako umeishia mpaka darasa ngapi? Sijasoma sana, nimeishia mwisho form 4 tu. Baada ya hapo nitaikaga na kabatini basi nitaendelea na sawa sawa. Kwa mfano leo tukikupa nafasi ya kukutana na mtu ambaye unatamani kukutana naye, ungetamani kukutana na nani? Cha kwanza kabisa ningependa kukutana na waziri wa nchi. Kitu kikubwa ambacho ningependa kushauri kama serikali kwa wizara yake, wamejaribu kujenga akademi nyingi sana, shule nyingi sana za michezo, kwa sababu michezo hiyo inatambulisha taifa kwa kiwango cha juu sana. Kama unavyoona sasa hivi mpira huo umekuwa ndo kioo, kila nchi inaangalia mpira sana, lakini kwetu sisi inakuwa tofauti, kwa sababu hatuna zile akademi za kutoka chini. Wenzetu wanajiandaa kutoka chini, ndio maana wanaona timu zao zinakuwa zinafanya vizuri sana, tofauti na timu zetu sisi. Sisi watu wanaokota, kisha kuja juu sasa wanakuwa wanacheza mpira, lakini hatuna ile foundation nzuri ya kukuza watu wetu ambao sisi tunawahitaji baadaye waje kuwa vipi. Kwa mfano, ungekuwa huchezi nafasi ya goalkeeper sasa hivi, wewe ungekuwa unacheza namba ngapi? Striker. Kwa sasa hivi tukikuingiza kwa striker utatuonyesha maajabu makubwa sana. Tena makubwa sana. Kwa hiyo tumwambie umoja. Mwambie ni hamna tabu. Ah, hapo.